Kwa majina naitwa Zakaria Athman, ni kijana mkazi wa Bomeni Ward, Taveta Sub County. Tunasikitishwa na vitendo vya ikatili ama unyanyasaji unavyoendelea katika Taveta Sub County. Tumepata kijana ambaye anajali talanta za vijana, anajali elimu za watoto wetu wadogo zetu katika Sub County ya Taveta. Kijana huyu amejitolea kwa mali zake, kwa nguvu zake kuweza kuinua vipawa wa vijana wenzake na kuweza kuinua viwango vya elimu katika sub county ya Taveta. Kijana huyu alikuwa na mipango ya kufanya mitihani katika shule zetu za sub county ya Taveta na kuweza kureward watoto ambao wataweza kufanya vizuri katika mitihani hiyo. Lakini ni jambo la kusikitisha kuona kwamba uongozi wa Taveta unaweza kuzuia shughuli hii kufanyika katika sub county ya Taveta. Huu kijana hakuwa ametangaza nia yote ya siasa, ni maono yake na nia yake mwenyewe kuweza kusaidia katika kuinua hali ya vijana ya michezo na elimu katika sub county hii ya Taveta. Sisi kama vijana tunakemea vikali mipango yote, nia zote, njama zote za kuweza kuhujumu shughuli ya kijana huyu. Kijana kama huyu anafaa shikwe mkono na viongozi wa serikali tuliwapigia kura. Lakini jambo la kusikitisha kuona kwamba viongozi wenye tumewapigia kura wanakuwa tu wa kwanza kumpiga vita kijana huyu. Vijana tumesikitishwa na tumetangaza vita na viongozi ambao wanania ficha na vijana wa Taveta. Vijana wa Taveta wamekuwa katika hali duni miaka yote. Vijana wa Taveta wamekuwa katika hali ya kunyanyaswa miaka yote. Watu kama hawa wanafaa wasaidiwe. Vijana kama hawa wanafaa washikwe mkono. Tunasema hivi kuanzia leo. Mtu yeyote mwenye akona nia nzuri na vijana wa Taveta anafaa shikwe mkono. Mwanasiasa yote ambaye ataleta siasa duni katika kuhujumu shughuli ya kuinua vijana wetu wa Taveta, tutapingana na yeye vikali. Sawa. Tuwa Pascal Mbande, Mangi. Lakini huku wananiita Mr. Chama, kama kwa lugha ya Kiswahili wananiita bwana mwenyekiti. Siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya tournament ya mpira wa miguu kwa vijana wetu. Kupitia wakili John Bwire. So tulianza hii mikakati leo, tuko hapa kwa ajili ya registration na verification ya wachezaji. Lengo kuu ni behavior change kwa ajili ya hao vijana, kuleta pamoja na kuona ya kwamba ni njia gani tunaweza tumia zaidi ya hii ili kuona ya kwamba tabia zao na mienendo ya kimaisha inabadilika. Pia lengo lingine ni kwamba kiongozi wetu wakili hapo na lengo la kuleta wale wahusika wanaitwa scouts kuja kuangalia michezo hii ili kuona ya kwamba wanaweza chukua baadhi ya wale vijana ambao wanapewa vizuri kwenda kuchezea zile timu zingine ambazo zimetangulika zaidi. Jambo lingine ni kwamba tumekuwa pia na tuna coordinate mambo ya mitihani kwa ajili ya shule zetu ku motivate wanafunzi, lakini hilo litaendelea kwa siku zijazo. Pia tunafanya kazi na shirika la referees ambapo pia wao watakuwa wanapata jezi na rimbi. Tueleze challenges zenu, kwa sababu tumeambiwa Dio. Kuna vile pingamizi zinaletwa kuzuia vijana kusaidiwa. Tupe challenge kwa kifupi. Ile changamoto ambayo leo asubuhi imetushangaza sote ni kwamba tumeshangaa tu. Tumeandaa michezo hii na michezo hii haiandaliwi kwa niaba ya kupiga mtu, ila tumeandaa nia yetu ni kuleta vijana pamoja na kukuza talanta. Lakini tumeshangaa leo asubuhi tukapigiwa simu kutoka kwa ofisi za usalama eti ya kwamba tunafanya mikutano ambayo haijaruhusiwa. Kweli ni kwamba tulienda kwa ofisi zile zinahusika kutoa ruhusa kwa ajili ya kufanya mikutano hii. Kwa hivyo tulipitia kwa ofisi za usalama, tukaenda kwa chifu na kama wametupatia go ahead. Lakini tunashangaa na watu ambao sijui ni nini, lakini tunaona kwamba wameweza tu kuleta vurugu na kutaka kusimamisha. Lakini kile ambacho tunasema ni kwamba kwa ajili ya vijana wetu na kwa niaba ya wakili, nia yetu ni vijana, nia yetu sio mwanasiasa fulani ama mtu yote binafsi ambaye anaona kwamba tunafanya vitu kwa kujifaidisha sisi. Nia yetu ni vijana na tutafanya kwa njia yoyote ile kuhakikisha kwamba hakuna mtu ataweza kutuzuia kufanya jambo lolote. Ni timu ngapi? Timu ngapi ndio itachukua muda gani? Tournament hii inaanza tarehe 6 mwezi wa 3, inaisha tarehe 23 mwezi Aprili.
Pengine itahusisha vijana kama wangapi? Tuseme, okay. Ama unaendelea kuongea sana. Timu, tournament hii, kama tulivyosema ni kata ya mata, ama kwa lugha ya kingenge tunasema Mata Ward. Mata Ward iko na timu 11. So tutakuwa tunahusisha timu 11, iko na zaidi ya vijana wale ambao watakuwa wanacheza. Ni vijana 264. Na tunajua kwamba FKF wametoa guidelines zao. Pengine nyinyi katika hii tournament yenu mtashirikiana na FKF. So because tumeona tournament zinafanywa, kuna blessing ya FKF mara mizozano. Nyinyi itakuwa na mali. Hii yetu tunajua ni ya kipekee kwa sababu kile kitu cha kwanza wakili aliponihusisha nikamwambia ni vizuri na lazima tuite FKF. Nashukuru Mungu maana tulipowashirikisha mkutano wa kwanza walikuja na pia wenyewe pia wakashukuru kwa sababu waliona tofauti. Kuna wanasiasa na viongozi wa kibinafsi wanafanya tournaments kama hizi lakini hawafati zile njia ambazo zinazohusika. So sisi tutashirikiana na FKF kuanzia mwanzo mpaka mwisho na hata hivi tunatoka kwa Mata Ward tunaenda ward zingine kama vile Mbogoni, Chala Ward, Maho na Bomeni. Tutakuwa tunafuata mwongozo wa FKF. Sawa, sawa. Thank you. Kama hii si mara ya kwanza tunafanya haya. Tulianza hii program mimi natokea hii area. Nimesomea na nimekulia hapa. So wakati tulipopata nafasi ya kwenda mbele tukaanzisha hii tournament. The first tournament tulianzisha 2015. Na tumekuwa tukizifanya lakini tumekuwa tukizifanya kwa some of the villages, not all. So kwa saa hizi tumeamua kushirikisha kata nzima na baada ya kata tunaenda sub county nzima ya Taveta sub county. Nia yetu kubwa ni kukuza vipaji. Na nia nyingine ni kwamba unakuta vijana sana especially wa kanda hii ya ziwa kwamba muda mwingi sana wa huu jioni wakishatoka kutafutia riziki kwa ziwa kazi yao sana ni labda kwenda kujishughulisha na mambo ya pombe especially chama. So hii tournament inawapatia nafasi ya kupatia kitu kingine cha kufanya alternative ndo tupunguze hizo shida ambazo tumekuwa nazo za kujiingiza kwa uhalifu na kutumia madawa ya kulevya. So pengine ni kuhusu mitihani. Tulikuwa tumefikiria sana nia ni kwamba tuwe na competition za mitihani kwa hii kata yote. Na kuanzia tulitafuta shule 6 tokea kuanzia Timbila kuja mpaka Jiko. Tulienda tukonana na director wa education wa Taveta sub county Mr. Hassan na akatupatia coordination tuongee na watu wa head teachers. Tukakaa na wao jana, tulikuwa na kikao na leo tulikuwa tukue na kikao kingine. Lakini kidogo tu kumekuwa kuna tofauti za kisiasa kati ya wale ambao wanaongoza saa hizi especially kwa bunge na wanachukulia hili kama ni jambo la kisiasa. So hapo kumekuwa kuna pingamizi. Asubuhi tumeitwa polisi kwa malalamishi ya kwamba hatukupeana taarifa, lakini kweli ni kwamba tulitoa taarifa kwa chief. Tulipofika polisi tukaelezea na wakatupatia go ahead proceed. So tumepata a lot of support from the police. I think we are ready to kick off. Na hata wao ni polisi mzee wametuashua kwamba watu assist kuishua kwamba there is security even in the kwa tournament na kila kitu kiende vizuri. Hii tournament. Yes. Is it a one time thing ama sasa after this one imeisha this next year ikisha inaendelea ama what happens? Ni vile nimeelezea kuanzia mwanzo hii tournament ni vile tu imekuja kwa limelight size. Lakini hii tournament imekuwa toka 2015. Immediately nilipopata kazi nikaingia nikaanza as part of giving back to the community. So imeanza kuanzia 2015. It is not in our intention, I think, na nimesema hapo bayana kwamba nia yetu ni kukuza kipaji. Na nimesema nia yangu kubwa kutoa vijana hapa ili waweze kujisaidia mbele kwa timu ambazo zinaweza kuwapatia mapato na pia
kuendelesha shughuli zao zingine. So tunania kwamba hata hii kiisha na zile zingine zenye za awards zingine zimeanza, hata hizi zikiisha tunaenda tunaanza ingine program ingine. Na si hii peke yake, tunafikiria pia volleyball. Na last year tulifanya inaitwaje hii mashindano ya mbio ya wamama, ya watoto na watu wazima, and tuna plan pia kufanya. Our idea is e-sports itafanya integration, itafungua vijana macho kuona kwamba kuna mambo mengine huko nje ya kufanya, itawapatia pia chance ya kuonekana na kuonyesha dunia vipaji vyao. Sasa na vijana wa kiume labda na wasichana nao umewaacha nyuma ama pia na... No, kuna separate league ambayo tulikuwa tunaanzisha kwa niaba ya wasichana. The problem ni kwamba upande huu wa Mata World timu za wasichana zilikuwa mbili. So ikawa tukawa tumekubaliana na kamati kwamba kwa mashindano ya wasichana yatakuwa ya sub county, ya sub county. So inaanza immediately, maybe in wiki mbili zinazokuja tutawaita tena kufungua mashindano ya wasichana ya mipira vikombe. Thanks, eh? Okay.